Makazoti chikuni nyaya friend yangu ya. Friend yako ikuwe. Yangu ya kabora sewa ndaiti muda nane na ya. Muna ripu wabora sewa. Sa watu rewe sewa ndana ni friend yako mada sewa? Udo rewe sewa shuwa ndana ni friend yako? Serious, Boras, just a man, I'm not going to be a room, I'm going to be a room, I'm going to be a room, I'm going to be a room. Are you serious, Boras? Did you serious, Boras? Just a man in a room, Boras. No, but I can't take the day, Boras. Ruined to talk to you, Mom. Murunya, you want a power of a million cents to the mirror. Kaka wanda madesi mangani, madesi haka wanda msenye tine jingora wana. Shamisu, shamisu, mparadisu. Ayu sika? Ndiyo sika ya, inga tine jingora wana mba mna mtaka mkutaka mkwa kwa mkwake. Ni friend yako, friend yako uyu. Yee, wikaza sako. Ukuta melise? Yee, baras. Muna ribos inga iti baras. Nkuta nana ina. Ndoto rinjisa mumuru maka na kuita wakati saka wandi. Mane dando rinjisa. Bando kituwa kupai free. Alright. I will think about it. Zama edasi wina antifari jukutu wakati zonga wandi. Hata mumelisa nye utaka batana. Kali zumbo. Njeri jangu rwela mwe kudomu. Mungu maita basa bukoze ya. Pia panga mburu nyo mkuma na nchi niti wana wana mkuma na kama. Redo mbushi ya kiti mkuma na wana. Hedu mbondipa mkuma na wakitishi. Mwenge matu ite mpasa. So natisha ite mungu wana. Uma hedu mboshia mkuma. Shiti mapasti. So atinabasa na hosteli kibozi uya aliji. Uya understand kitu mwenye mapasti. Bati mungu wana. Chita ngalina kwa ulo ya langu. Kutumisele mafidaviti. Andi. Kutiwewe. Unyo wati ai. Maira asuwe sa namba za kutishituba. Musu wakati ndatinda rabara asi kutu wadani mefrendi ya. Andi I'm responsible for any outcome ningea buda kwa habari. Aba mburna outcome borazi. Muna uya muna ndia mboma nji. Uya uyaga. Uya mundia ndia mboma nji borazi. Muna mutrasa zinga iti muna mboma. Sika ingalina nangu kutapa china. Kuzi. Tatana chaya mungatiji maanya bati. Inda hitu nyara kudosu kutisa pa china. Hata poni gana iza ya mboma. Mm-hmm.